excuse mambo niaje babangu anatafuta side chick na nataka kumsaidia kwa hiyo game so sijui ama like mko available excuse mambo niaje ko fresh got it naitwa nani Tracy. Okay kidogo tu Tracy like babangu anatafuta side chick kwa wife ya mother I mean kuna venye nataka kumsaidia kwa hiyo game since najua type yake so sijui ama like mko available Si available ati ile free ati mko tu amna kazi ya kufanya nasema available in such that ati mko free kukua like side chicks kidogo tu Inaka real joke. Yeah. Naka ku joke. Mbona utafute babako? Unajua ni juu ameniambia anataka like bibi wa sita. So like sasa namtafutia bibi wa sita. Ba kama unaona kama ni joke tuongee na babangu. Like babangu. For real. Hey, for now. Jian unaweza kusajika mika siku mingi chick. Si bado tuko uni. No, like mnapoa mado, like mnalipwa kukua side chick. No problem kama unalipwa but for us as we are still. Kama ni wape number, how old are you? I'm 22. Uko 22? Yeah? Hello? Uko 20? 18. Uko 18? Yes. For real? Yeah. Ah. Tunaona tuko bado wadogo. Hatutaki, unaona au ni baba hataki sugar daddy. Are you called sana ako 72 ana meno za hapa mbele naweza mpigia for real no I'm not interested I'm not usikue hivyo sio kwa market yeah. Ushaolewa no but sio kwa market uko kwa market ana meno za hapa mbele mm-hmm. So like anapenda unaona venye unapenga mto hivi unamchuia hivyo hivyo ndivyo pia like tunaweza taka kumchuia Alafu nataka mtu anajua kumfanyia massage vizuri. Babangu kuna kakitu. Like I'm for real. Like mtalipiwa kama like mtakuja mkiwa wawili. Naweza mpigia simu. Alafu natafuta mtu pia kuna hagakayo yako. Si uko nayo. Hebu pinduka nione. Pinduka nione. Wacha hizo cha kutuambia hivyo. Hatuwezi kuwa massage kwa mamenji. Wait, tutaongea baadaye. Unaongoja. Unakula mashida sana like naweza kusaidia. Kidogo tu. Sawa, endeni mkakufuko kwenye na mashida zenyu basi kama mtaki. Hapana, si mko na mashida na mtaki solution.